Kicha aliniambia ati nataka tulale na yeye. Your uncle. Yeah, even man. Aliniambia. Ati hao ni wale mabinti ambaye huwa wanaandaliwa baharini. Mm. Wanapewa ubongo wa watoto na damu za watoto wachanga. Mm-hmm. Wana wakishazitumia, mm, wakishakuwa wanene katika miili yao, mm, wanarudi wanakuliwa. Sasa vinyi nimelala na yeye hiyo usiku, mm, ndio sasa yule spiritual husband alikuja. Ule pastor akiwa spiritual husband akakuja akiwa sasa nyoka. Sasa nikitaka kula naye anatoka akiwa nyoka. Mwili mzima. Hapana, mm, private parts tu ndo zinatoka nyoka. Sasa nikawa niko na HIV. Mm-hmm. Niko na kansa ya jicho. Mm-hmm. Niko na mtoto wa cerebral palsy. Mama angu naye sasa baba amemfukuza kwa sababu amesikia nimetoka kwa ndoa. I found myself having sexual relationship with the prostitutes. Okay. Yeah, and sometimes I had to go and look for even cheaper options in down to a slum called Majengo. Penye tu tulifika place hakuna watu, that's how the car ilikuja in speed. Mm. Nikachukuliwa nikaingizwa ndani and they fled at Tungong Forest. Kid, I'm telling you, this guy did the worst to me. Jeneza ndiyo hii. Ilibidi mimi niingie kwa hiyo jeneza ndani faster. Ukuwe wewe ndiyo mfu? Na nikakufa, na nikakuwa tayari nimekufa. Nikaona sijakufa vizuri. Mm. Kakata pamba ya kando, nikauma hapa na nikazima roho. This is Story Ajab with me, Kate Vobek.